Still on matters youth, a section of university lecturers from three universities have initiated a transformative project aimed at supporting the development of youths morally. Led by Professor Levi Musalia of Tharaka Nithi University, the leaders from Rongo, Chuka and Tharaka Nithi universities held talks on social issues with young people, including Children's Friends Church Kakamega. The program, planned to be held annually, is geared towards equipping the youth with life skills to shape their future. Umuhimu wa leo ni kuleta watoto wetu pamoja so that tuwafundishe yale mambo mazuri ambayo yanayokubalika na community. Mafunzo ambayo tunaweza kuyapokea hapa ni ya kutuelekeza jinsi hata tunavyo maliza masomo kule shuleni, jinsi tutakavyoweza kujiendeleza ni kwa ajili ya kazi za hapa na pale. Hata kama utaajiriwa, mtu mwenyewe unaweza jianzishia mambo yako na ukajikuta umejiendeleza katika maisha yako. Vijana wengi hawana ajira, lakini maarifa ambayo sasa wanapewa yanaweza kuwasaidia kujiimarisha kama raia wema, na pia watakuwa ni Wakristo wema kwa ajili wanafunzwa hata masuala ya tabia njema. Leo hawako darasani, tunawafundisha mambo ya dunia, hao wanaweza ishi na wenzao, hata upishi, usafi, jinsi wanaweza kuvaa.